Habari ya muda huu, ndugu mwanafamilia ya Changamkia Fursa. Leo ninayo furaha sana kwa sababu tarehe kama ya leo ndio siku ambayo Changamkia Fursa ilizaliwa. Changamkia Fursa ilianza tarehe 3 ya mwezi wa 8 mwaka 2017, na kufikia leo tumefikisha miaka 3 ya kuendelea kutoa elimu ya ufugaji wa kuku kupitia mtandao wa YouTube. Nikupe hongera sana mwanafamilia kwa kuwa nami kuanzia mwanzo wa safari hii mpaka tulipofika, na pia nikushukuru kwa support yako, kwa sababu bila wewe mimi sio chochote, sio lolote. Nisingeweza kuendelea kutengeneza video ambazo hazina manufaa kwa watu. Nisingeweza kutengeneza video ambazo watu hawazipendi, watu hawazitazami. Ningekatisha tamaa na ningekuwa tayari nimeshaacha swala la kutengeneza video. Lakini zawadi ya leo ambayo nimekuandalia kama siku ya kuzaliwa kwa Changamkia Fursa, ninataka nikufundishe jinsi ninavolea vifaranga wa kuku wa kienyeji. Mbele yako unaliona ni banda ambalo nalitumia kulelea vifaranga vya kuku wa kienyeji. Ni banda ambalo nimelitengeneza mwenyewe kwa mkono wangu na kwa kutumia malighafi ambazo zinapatikana. Na kama ukifuatilia sasa hivi video zangu nyingi na dini na kuku wa kienyeji, kwa sababu niko kijijini, niko sehemu ambapo kuku wa kienyeji ndio asili yao. Hili banda unaloliona lina vyumba vinne. Ni banda ambalo lina ghorofa moja. Hii ya chini ni ground. Ni hii ground ina vyumba viwili, na hii ghorofa pia ina vyumba viwili. Na katika kila chumba kuna idadi fulani ya vifaranga ambao tumeweka kulingana na tarehe ambao walianguliwa. Hiki chumba cha kwanza hapa kuna vifaranga 14 ambao sasa hivi kufikia tarehe 4 kesho tarehe 4 watafikisha siku 30 tangu wameanguliwa. Na nimeshamuondoa mama yao, wamebakia wao wanajitunza kwa sababu wana uwezo wa kujipatia joto wenyewe, wameshaota manyoya. Lakini hiki chumba cha pili hapa kwenye ground ni chumba ambacho kina vifaranga 18. Ni vifaranga ambao wametolewa na kuku mmoja. Kwa hiyo hao wako 18, wao wana wiki 3. Bado wiki moja na siku kadhaa nitamuondoa mama yao. Huu mlango unaoona hapo ni chumba ambacho kina vifaranga 27, na bado wako na mama yao kwa sababu wana umri wa wiki 2. Lakini hiki chumba hapa cha mwisho ni chumba ambacho kina vifaranga 10 na bado nadhani hawajafikisha hata wiki. Kwa hiyo hili ndo banda langu la kulelea vifaranga. Na banda nimelijenga kwa ghorofa, na kifaranga kijisaidia kinyesi kinashuka chini. Hii ghorofa ya chini nimeziba kwa haya unaona haya magunia, ili yawe yanabeba yanapokea kinyesi ambacho kinatoka ghorofa ya juu. Yes, chumba cha kwanza. Hao ndio vifaranga ambao wako chumba cha kwanza. Ni vifaranga ambao ni wakubwa, wameshakuwa kama unavyoona, wanaelekea mwezi, na nimekuwa nikuonyesha mara kwa mara hawa vifaranga jinsi wanavyoendelea. Hawana shida tena, wanakula vizuri na wala hawana shida, hawana haja ya kuwa na mama yao. Hiki chumba ambacho naenda kufungua sasa hivi ni chumba ambacho nakipenda sana kwa sababu vifaranga wake wako very charming. Ukifungua tu mlango utaona vifaranga wanavotoka nje kukupokea wakiwa wanadhani umewaletea chakula au umewaletea maji ya kunywa. Kama unavyoona wako happy, wamefurahi, wana amani. Wako vifaranga 27 kutoka kwa mama wawili tofauti. Anaweza akaruka akadondoka hata chini. Na hiki chumba cha mwisho ndio hicho ambacho vifaranga wake bado wadogo, ila kuku wake ni mkorofi. Kufungua tu utaona anatoka yeye na watoto wake. Yes. Kwa hiyo hii ndio idadi ya kuku ambao ninao. Na jumla ya hawa vifaranga wote wako vifaranga 69. Jinsi ambavyo ninawalisha tayari nimeshaelezea katika video iliyopita. Ninawalisha vile vile ambavyo nimeelezea, na wala sipindishi wala sikwepeshi. Hivyo hivyo ndivyo ninavyowalisha, lakini pia nazingatia ratiba ya chanjo. Na chanjo za muhimu sana kwa hawa kuku wa kienyeji ni Newcastle, Gomboro pamoja na Ndui. Muhimu sana hizo chanjo wazipate kwa umri wao huo wa siku hizo watakazokuwa wamefikia, ni utaratibu ule unavyoenda, siku 7, siku 14, siku 21, siku 28 na siku ya 35. Ni muhimu sana hawa kuku wakapata hizo chanjo. Kwa mambo mazuri kama haya, basi usisite kusubscribe kwenye channel hii ya Changamkia Fursa kwa kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe, na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Lakini vile vile usisahau kulike hii video, kucomment na kushare
na wafugaji wengine, lakini vile vile nikualike kwa sababu nikualike kwenye darasa la ufugaji wa kuku ambalo litakaloanza tarehe 10 ya mwezi huu wa 8. Wengi mmerequest ya formula ya uchanganyaji wa chakula, zipo zote zimeshaandaliwa kuanzia starter, grower pamoja na layers, lakini nitawaandalia formula ya layers na ya starter na grower nitazifundisha kwenye grupu la WhatsApp kwa ambao watakokuwa wamejiunga kwenye darasa la ufugaji wa kuku. Nikukaribishe kujiunga, kiingilio ni shilingi 5000. Unatuma hiyo pesa kwenye namba ambayo unaona kwenye screen, halafu unatuma message ya majina yako pamoja na namba yako ya WhatsApp. Na ukishaingia kwenye familia, wewe ndio mwanafamilia, hakuna chaji nyingine. Baada ya darasa utaendelea kuwa mwanafamilia, tutaendelea kushare mafanikio na changamoto ambazo zinapatikana kwenye ufugaji wa kuku. Tukutane katika kipindi kijacho.